Wewe bona umeua mtoto? Ha? Sababu ya kusumbuana na mama yake. Hiyo ndio umefanya uwe mtoto? Kusumbuana na mama? Mtoto ni wa age gani? Mwaka mmoja na miezi tisa. Na ndi mwikali wa Karambaini. Itura ria Karambaini. Na huku gwitu ni tuokira twina kimako muno. Thutha wa gukira na kuigua he mwanake uragire mwana broti ituriganie nayo haha ya my brother na andu acio nimararuaga wa ithaa ria themwe na nginya thaa ithano na nginya thaa thita nimeguteng'eranagia guku kahwaini nituiguire mwanake niacinire nguo na acimna thimu yake ya tachi hali ya kiara ini uke ingira thome. Leo asubuhi tulipigwa simu na mzee wa nyumba kumi kutoka Kangoya ya kwamba iko mzee anaitwa Evans Kamande aliwa kijana ya mwaka moja na miezi tisa. Polisi wamekimbia hapo wakaipata kijana amenyongwa na hiyo mzee. Na hiyo mzee ni rafiki ya hiyo mama. Wakati aligundua kwamba mama ameenda kazi, anafanya kazi kwa hapo Kiambu High School, mzee amenyamelea boma na akaua kijana kwa sababu yeye ako na ugomvi katika yeye na mama hawasikizani. So aliamua tu kunyonga mtoto. But mzuri hiyo mzee tumeshashika yeye, tumenasa yeye, ako ndani Kiambu Police Station na tunafanya uchunguzi zaidi na ataenda kotini. Ningehimiza kwamba kama wazazi wameshinda na kulea mtoto, letea sisi kama serikali ya mtoto, tutajua mahali tutaipeleka. Manake watoto ni lazima tuichunge na hiyo ndio kazi yetu kama watu wa polisi wa Kiambu. So kwamba hiyo mzee ataenda kotini na tunafanya uchunguzi zaidi. Hiyo kesi hii tumeandova kwa watu wa DCI Kiambu. Wanafanya uchunguzi zaidi ili mtoto apate haki yake. Mama ni ningesema tu ni kama 35 years old na huyu Ezekiel Kamanda ni kama 23 years old. Lakini ni kitu maajabu sana kwa sababu ameua kijana na yeye ahusiki na mambo kijana. Kama alikosana na girlfriend yake hakuna haja kuangamiza mtoto. Mtoto ni wa Mungu na mtoto ni wa serikali. Hasa wakati wanaenda kazi, hakikisha kwamba unawaachia mtoto yako nani. Kama huyu alimwachia ni mhalifu, sio sema huyu ni good boyfriend yake, huyu ni kama mhalifu. Hakuwa na tofauti, ni mhalifu. So na waiza kina mama wa Kiambu, wakati mnaenda kazi mahali, hata kama ni kazi ya kibarua, hakikisha mtoto yako ako safe na uliwaachia nani na unajua nani atakuchunga mtoto yako kwa hiyo boma yako. Kwa nenda hapo Kiambu High School. Kazi ya kufanya kibarua Kiambu High School. So wakati ameenda kazini ni kijana hii mzee akazunguka na akaua hiyo mtoto ambaye ni innocent ambaye ako mwaka moja na miezi tisa. A very young boy who can be a leader tomorrow. Sahii tuko kubadi tuko tunafanya uchunguzi na but yale tumeyokuta pale alinyonga na kamba na uchunguzi zaidi utakuja kufanywa ndio at least kijana apate haki yake.